Ya, Shabani kaoneka, kazi unayo, hapo umeakanyaga, umekutana na mandonga mtu kazi. Yani mandonga mbwembwe zote zile ambazo ulikuwa unanionyesha mimi nimekaa macho paka usiku huu. Alafu mwisho wa siku unakuja kunionyesha ngumi hizo kweli? Yani Shabani wewe wakukalisha chini round ya 4. Take it all kweli? Bana mimi siangalii tena ngumi na wala sikufagilii tena mwanangu. Yani umepigwa ni angalia hiyo picha hiyo. Hivi kweli kwa mbwembwe zote zile mpaka za maradi kakuposti? Bane, mimi nasema hivi mimi na lala zangu tu. Mene mwezi nyao klasiki na hizi ni stories za nyao. Sikiliza stories za nyao.